pale ambako si upatikana jinsi wanavyofanya na kichana wetu Onsongo. Nasi pia tunaendelea kuchikakamua tuona kana kwamba Onsongo na amesukuma hii gurudumu. Tena tunaendelea kumwambia kwa sababu ya mtihani wake atakayo kuenda kuifanya ambao ni mtihani wa mwaka, ili apate kuchukua hatua nyingine anapoendelea kuhudumia wananchi wa Kenya na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo kwa yale ambao labda mmetuahidi tunashukuru. Kwa machache ambao mmetufanyia, hata soda ambao umetupa tunashukuru. Kwa wanafunzi pia, hata kama wameondoka, kuna wengine ambao wametoka nje kwa ajili ya michezo, nao pia wameshukuru. Nafikiri watakapoenda nyumbani, nasi tutakapoenda nyumbani, uchumbe wenu tutautembeza. Mwisho kabisa, mnaposafiri tunawakabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, safari yenu iwe njema, na wakati mwingine tutakapotembelea tutashukuru. Mwalimu mkuu pamoja na management tutawafahamisha jinsi mmekuja. Nao pia tuko na imani ya kwamba watawapokea kwa mkono mkunjufu. Kwa hivyo amani ya Yesu ipake pamoja nanyi. Nasi pia tutakaposalia tutapaki katika maombi kuwaombea kwa safari yenu njema. Napokaa na Onsongo mwenzetu, mlea vyema jinsi tunaendelea kumlea, jaribu kumgusa vyema, na tunaona Mungu amemnyeshea mvua iliyo nzuri na tutaona matunda yake. Mbarikiwe. Asante. Kwa kumalizia sasa, waje tupate maombi ya mwisho kwa sawa wanasafiri, wageni wenzetu wanasafiri, waweze kuwa na safari njema. Kwa hivyo waje tupate maombi kutoka mwenzetu wa Teresa. Tufunge kwa maombi. Tuamini na tuombe. Everlasting Master, come before this moment. We thank you, Father, for the gift of life that you have given us. We thank you for the gift of this school, the gift of our visitors. See, Father Lord, we are going to disperse in various ways. For the journey masses, we place it before your able hands. We pray that you may send your angels to come and guide us, guide every one of us in every activity that is remaining during the day. We pray this, believe and trust in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Meshukuru. Safari njema.